Hello, this is your pastor Tony Kapola, and nataka nikukaribishe katika kusikiliza neno la Mungu tena siku ya leo. Biblia inasema neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na linatumulikia kila mahali tunapokwenda. Maneno haya yatafungua macho yako. Inawezekana kuna giza ulikuwa unakutana nayo kwenye maisha yako, lakini liko neno ambalo neno hilo unalo siku hii ya leo. Karibu. Tunasherehekea kufufuka kwa Yesu si kwa sababu hatuna shughuli nyingine za kufanya, kwa sababu tukio hili kwetu ni la muhimu na la msingi sana. Hallelujah. Hallelujah. Biblia inasema alipokufa, alikufa kwa ajili yetu. Na kama alifuka pia, alifuka kwa ajili yetu. Sababu ya kufuka kwake, hakufuka tu ili aonekane kwamba anaweza kujifufua au kufufuka. Alifufuka ili asimame kama wakili mwaminifu. Ili mtu yoyote atakayeshikilia uhuru wako, yeye awepo kusema, mimi nilimfia mtu huyu na nikafufuka. Yes. So Jesus will always stand there. Geukie na kuambia alifufuka ili asimame kama wakili mwaminifu. Alifufuka ili asimame kama wakili mwaminifu. Sema alifufuka ili asimame kama wakili mwaminifu. Alifufuka ili asimame kama wakili mwaminifu. Hallelujah. Amen. Alifufuka ili asimame kwako kama wakili mwaminifu. Yes. Ili kitokea mahali popote kwenye maisha yako, mtu anasimama kukuwekea zuio la aina yoyote. Unapoita Yesu, atokee yeye na nguvu zake na uwezo wake. Amen. Na mamlaka zake. Amen. Hallelujah. Niwaye kusema mahali pamoja, uwezi kumuita Ana akaitika Stella. Kimuita Yesu, atatokea Yesu. Anaweza asionekane kwa macho, lakini shughuli yake itaonekana waziwazi. Amen. Hallelujah. Amen. Sehemu zote ambazo Yesu aliitwa na watu, hakutokea physically, ila kazi zake zilitokea. Kazi zake zilionekana. Biblia inasema muujiza wa kwanza baada ya Yesu kufufuka na kupaa, Biblia inasema Yesu Kristo baada ya kupaa aliwaachia wanafunzi wake nguvu zake. Alipowapa wanafunzi wake nguvu zake, Biblia inasema Petro siku moja anaenda kwenye mlango wa mzuri kusali kwenye hekalu lile lile ambalo, naomba nisikilize vizuri sana, the understanding of the word, ufahamu wa neno ndio unaweza kuleta tofauti kwenye maisha yako. Nothing else. Saidia huyo dada Neli, amwambie msikilize mchungaji. Ze mchungaji. Yesu akusikii kwa sababu unalia sana, Yesu anakusikia kwa sababu umeelewa. Ndio maana anasema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa, sio wanaangamizwa kwa sababu hawajalia sana. Understanding. Wewe kabla hujaliwa, elewa kwanza. It's very important. Unaponyanyua sauti yako mbele za Mungu, usinyanyue kwa sababu you are emotionally moved, but unanyanyua kwa sababu you are faith moved. It's very important. Ni changamoto ambayo tunayo makanisani sasa hivi. Unajikuta unaingia kanisani unasema watu wamejaza nguvu za Mungu, wanalia. And then wanatoka pale maisha yako vile vile. Issue sio kuonekana ulikuwepo kwenye uwepo. Issue ni kwamba ule uwepo umebadilisha nini na nini kwenye maisha yako. Amen. Maana mnafanya wachungaji wanaonekana matapeli kwa sababu gani? Wanakufanya tu unalia au unaanguka chini, unainuka, unaonekana umejazwa nguvu za Mungu, alafu ukienda mtaani hizo nguvu za Mungu hazina chochote kinachofanya. We need to understand. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. So ni maarifa ndio yatakayoleta mabadiliko kwenye maisha yako. Sio kelele, sio kushout kwa mtumishi, sio kuanguka. Unaweza kaanguka na matukio yakawa vile vile. Watu kibao wanapelekwa kwa watumishi wa Mungu, wanawekewa mkono, wanaanguka chini. Akisimama, madeni yako pale pale, matatizo ya maisha yako pale pale. Na hatimaye wachungaji wanaonekana wajanja wajanja. But understanding is what will bring changes in the life of a person. Kwa hiyo kusherehekea pia hii Pasaka, kuonekana tumekusanyika mahali hapa kwa wingi wetu huu, au watu wengine wameenda makanisani wamerudi, haina tija kama watu hawataelewa nini kilitokea au nini maana ya sherehe hii ya Pasaka. Na asante Yesu kwamba kesho tunaanza mwezi mpya. At least uone ishara ndani ya huu mwezi mpya ya kwamba kufufuka kwa Yesu kumekuachia alama fulani kwenye maisha yako. Nasema biashara za watu zitafufuka hapa. Kazi za watu zitafufuka hapa. Mahusiano ya watu yatafufuka hapa. Amen. Si kwa sababu pasa amesema vitafufuka, kwa sababu nimeelewa ni nini kimefanyika. Kwa sababu hiyo na haki ya kudai ile nguvu ya ufufuo ionekane kwetu. Yes. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi sura 8 inasema nguvu ile ile iliyomfufua Yesu Kristo. Roho ile ile aliyomfufua Yesu Kristo. Biblia inasema saa hizi roho hiyo inakaa ndani yetu.
na kama inakaa ndani yetu Biblia inasema hivi, itauisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Maana yake kama alifufuka kuna kitu kilimfufua. Hakuna mtu anajifufua mwenyewe. Hata Yesu mwenyewe hakujifufua mwenyewe. Warumi 8 anatuambia roho ilimfufua. Ile roho iliyomfufua alituachia sisi. Anasema ni heri mimi niondoke alafu niwaachie Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni roho afufuae. Kama unaamini una Roho Mtakatifu, maana yake ni marufuku biashara yako kufa, kazi yako kufa, ndoa yako kufa. Kwa unasimama kama mtu unayeamini ile nguvu ya Roho Mtakatifu ya ufufuo inayokaa ndani yangu, kwa nguvu hiyo naamuru biashara yangu kufufuka. Amen. Kazi yangu kufufuka, ndoa yangu kufufuka. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Vyangu vinafufuka. Vyangu vinafufuka. Nitaiona ishara. Nitaiona ishara. Mwezi unaoanza. Mwezi unaoanza. Haleluya. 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 Amen. Kio kile nakwambia shetani haelewi lugha ya mabembelezo. Haelewi lugha ya upole. Bwana asifiwe. Na ndio maana most of us kanisa la Mungu maeneo mbalimbali tumechukuliwa poa sana. Na watu wanatuona kama sisi marofalofa, tunaweza kumfanyia mlokole chochote tunaweza kufanya. No. No. Anaishi ndani yetu, anaitwa mfalme wa wafalme. Jina lake jingine anaitwa Bwana wa majeshi. Huwezi kuitwa Bwana wa majeshi kama huna majeshi. Na huwezi kuitwa Bwana wa majeshi kama hujui vita. Na huwezi kuitwa Bwana wa majeshi kama hujui kupigana. Kwa Mungu wetu anaweza kupigana. Sisi hatupigani physical, lakini tutakuonyesha ambacho kwa Mungu wetu tunaweza tukakufanya nacho. Hatutakufanyia vita za kimwili, hatutakuzozana na wewe, ila what will do. Your generation to come will tell that this one messed up with the wrong guy. Hallelujah. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa sababu yeye alifufuka. Kwa sababu yeye alifufuka. Nimekataa kukaa kama aliyefiwa. Nimekataa kukaa kama aliyefiwa. Nguvu ya ufufuo iko ndani yangu. Nguvu ya ufufuo iko ndani yangu. Vyangu vilivyokufa. Vyangu vilivyokufa. Kwa nguvu ile ile imfufua Kristo. Nguvu ile ile imfufua Kristo. Na mimi vinafufua. Na mimi linafufua. Ndio maana kwenye meza ya Bwana kila wakati Yesu anasema hivi, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Why? Because men have a tendency to forget. And the moment we forget, we lose it. Mahali pengine Biblia inasema hivi, Israeli amesahau na hajitambui. Na when you miss it, usipokumbuka nini kilichofanywa kwako. Ndio maana unaona Biblia inasema hivi, Mungu alipowatoa na wa Israeli nchi ya Misri, akawatoa kwa damu ya kondoo wa Pasaka, akasema mambo haya mtayafanya kila mwaka ili kuwakumbusha watoto wenu, ili watoto wakumbuke, wajue kwamba Mungu anawatoaga watu utumwani. Amen. Ili kitokea kwa namna yoyote wakiingia utumwani, waambiane wao kwa wao, kama aliwatoa baba zetu utumwani, ana uwezo wa kutoa utumwani. Why? Kwa sababu Mungu ni yule yule asiyebadilika. Yes. Kama alifanya miaka ile, anaweza kufanya na sasa. Yes. Ni ujumbe wangu kwako Pasaka hii kwa jina la Yesu. Amen. Kama alimfufua mwanae Yesu Kristo, anaye mwanae mwingine hapa Dar es Salaam. Yes. Anaye mwanae mwingine yule Mwanza. Yes. Anaye mwanae mwingine Marekani. Amen. Ana uwezo wa kumfufua. Mahali popote jina lako alipolizika, yes, iwe ni kichawi au kishirikina, yes, ili vitu vyako visionekane, ili watu wa maana wasikuone, wakakuzika sehemu yoyote, ninalotangaza kwa jina la Yesu. Amen. Kama roho ilimfufua Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, roho hiyo hiyo inakufufua na wewe pia. Amen. Nani ameelewa ninachosema? Amen. Nataka tunapoingia kuimba na kucheza, we understand what we do. We understand what we do. Isiyo tu kwamba tulikusanyika tukasema Pasaka ilikuwa nzuri. What does Easter celebration means to you? Kufuka kwa Yesu maana yake nini? Tujue kufa kwake maana yake nini na kufuka kwake maana yake nini. Paulo anasema hivi, nataka nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake, nothing else. Ile nguvu iliyomfufua, ile nguvu iliyomfufua inatuambia watuzike sisi popote, ile nguvu inaweza kutufuata paka kuzimu. Amen. Sema wanizike mimi popote. Wanizike mimi popote. Ile nguvu inaweza kumfufua. Ile nguvu inaweza kunifufua. Inaweza kunifufua popote. Inaweza kunifufua popote. Haleluya. Amen. Ndio kile ninakwambia, kokote walikokuzika, ile nguvu ina uwezo kufufua. Na inakufufua hata sasa. Haleluya. Tunahubiri injili kwa ujasiri. Tunahubiri habari za Yesu kwa ujasiri. Kuna wimbo anaimba watu wa Mungu anasema sitaona haya, na tutaimba wimbo huo kabla hawajaondoka. Angalau tuimba kwa wimbo, it's my favorite song of these people.
You know why? Because hatuhubiri kwa kubahatisha. Si kama wale watu wanaotangaza bidhaa ya kipodozi na hawana uhakika kama itakuacha salama au haitakuacha salama. Wafamasia tu wenyewe, kuna mahali kuna dawa wanaziandika, wanasema ukiona hali imezidi, kapata ushauri wa daktari, tunakupa hii dawa. Lakini ukiona mabadiliko hakuna, pata ushauri wa nani? Lakini tunaye Yesu ambaye hatuna mbadala wake. Tukikupa huyu hatukwambii ufuate ushauri sehemu nyingine. Tukikwambia habari za Yesu ndio hivyo hivyo zilivyo. Ana uwezo wa kufanya hivyo hivyo. Tukikwambia Yesu anaokoa anaweza kufanya hicho hicho. Tukikwambia Yesu anainua anaweza kufanya hicho hicho. Na ana uwezo wa kujitetea kila anapoitwa. Nasema ana uwezo wa kujitetea kila anapoitwa. Jokie ninakwambia tutalitaja jina lake tena kwa mara nyingine. Na tukimuita yeye atatokea yeye. Mwezi mpya unaoanza kwa jina la Yesu. Ukamark alama kwenye maisha yako. Ya kwamba siku ya ufufuo wa Yesu Kristo, siku ya Pasaka Yesu alitokea kwako. Na alipotokea kwako hakurudi tena nyumbani. Haukuwa wa kawaida tena. Haukuwa wa kawaida tena. Biashara zako hazikuwa za kawaida tena. Kazi yako haikuwa ya kawaida tena. Everybody will know. Hallelujah. Nzuri ni kwamba Yesu alipofuka mji mzima wakajua. Hata walipojaribu kuzimazima story ya kufuka kwa Yesu na hela. Biblia inasema wazee waliposikia Yesu amefufuka, wakawapa walinzi fedha. Walipowapa walinzi wale fedha, hizo stories ziko kwenye Biblia. Anasema walipowapa walinzi fedha ili wazime habari za Yesu. There is one thing you cannot shut down. The power. Biblia inasema kaburi liko wazi. Kaburi lilikuwa liko wazi. Jiwe aliloliweka lilikuwa likubwa sana. Ambalo nguvu ya mwanadamu haikuweza kuliondoa. Kaburi lilipokuwa wazi, wakawapo watu hela ili habari zisienee. Lakini leo hii, paka Tanzania tunazijua habari zake. Yes. Kenya wanazijua habari zake. Amen. Kijijini kwetu tunakotoka wanajua habari zake. Amen. Nguvu ya ufufuo huwezi kuizima kwa hela. Hiki ndicho ninachosema kwako kwa jina la Yesu. Niwezekana kuna wengine wamehonga ili wapate kazi badala yako. Yes. Kuna wengine wamehonga ili wapate kitu fulani kwa badala yako. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ile ya ufufuo ikapenye kwenye maisha yako. Wao na nguvu ya fedha zao wanyamaze kimya. Amen. Sema wanyamaze kimya kwa jina la Yesu. Wanyamaze kimya kwa jina la Yesu. Sema Yesu kwa mara nyingine tena. Yesu kwa mara nyingine tena. Jionyeshe mwenye nguvu. Jionyeshe mwenye nguvu. This is to return the power of God to you. Hii ni kukurudishia ujasiri wako. Ni kurudisha nguvu ya Mungu kwako. Unaposikia unaingia kwenye competition na mtu, labda yeye amehonga, ametoa hela, wewe una hela, mtu wa Mungu, relax. Watu waliwahi kutaka kuzima habari za nguvu za Yesu kwa fedha zao, lakini bado hawakuweza kuzima. Niwahubiri mahali pengine nikasema hata Yona, Biblia inasema alilipa nauli ili amkimbie Mungu asiende Tarshish, asiende Ninawi. Hakuweza kumkimbia. Nguvu ya Mungu, hauwezi kushindana nayo kwa nguvu ya fedha. Wewe weka hela yako mezani, sisi tutakuja na jina la Bwana. Daudi alimwambia Goliath, unakuja sisi kwa panga na fumo, vitu na uvimiliki ulivyovitengeneza kwa uwezo wako. Lakini sisi tunakujia kwa jina la Bwana wa majeshi ambaye umeyatukana majeshi yake. Haleluya. Mwezi mpya tunauendea kwa jina la Bwana wa majeshi. Yeye aliyefufuka. Yes. Ninasema tena wateja wako ambao ulikuwa uwaoni tena, ghafla utawaona wametokea. Amen. Mwai kuona ile ambayo hujatokea mtaani muda mrefu, watu wanajiuliza wewe umefufukia wapi? Ulikuwa wapi, umefufukia wapi? Ndivyo itakavyotokea kwako. Kuna watu wa maana kabisa kwenye maisha yako walikuwa wamepotea. Ghafla utaona wanatokea tena. Amen. This is the prophetic word for somebody. Watu wako wa maana watatokea tena. Amen. Wateja wako wenye kukupa faida watatokea tena. Amen. Vitu vyako vya maana vitatokea tena. Amen. Biblia inasema nilituma neno kwao. Na lile neno likawaponya, likawatoa kwenye maangamizo yao. Nicho ninachokifanya saa hizi, nalituma neno kwako. Amen. Hata mchana huu nalituma neno kwako. Yes. Hallelujah. Amen. Ngiokie ninawaambia wale wa kwako waliokuwa wamekufa. Wale wa kwako waliokuwa wamekufa. Vya kwako vilivyokuwa vimekufa. Vya kwako vilivyokuwa. Utaviona vinafufuka tena. Utaviona vinafufuka tena. Kuna zile akili za biashara ulikuwa ganazo zamani, alafu ukapitia kipindi fulani kisichofaa. Yes. Ghafla utaona zile akili zinafufuka tena. Amen. Ule utaalamu unafufuka tena. Amen. Ule ujuzi wako unafufuka tena. Amen. Maana roho ile ile iliyomfufua Kristo inakaa ndani yetu. Yes. Itauisha miili yetu.
itauisha akili zetu. Amen. Itauisha understanding zetu. Amen. Kama wewe ni mwanafunzi au uko kwenye mission ya maisha, sema nakataa kufeli maisha. Nakataa kufeli maisha. Akili yangu imefufuka. Akili yangu imefufuka. Si shetu kusema anafufua. Yesu amefufuka. No, ukianza Yesu amefufuka, waza pia akili yangu iliyokuwa imekufa maeneo fulani. Akili yangu itafufuka. Sasa nitaona mambo sawa sawa. Amen. Nitaziona fursa sawa sawa. Amen. Nitaziona opportunity sawa sawa. Amen. Hallelujah. Amen. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja kwa kumalizia. Leo asubuhi akaniambia, mtumishi wa Mungu, kuna kaandiko nilikuwa nimekasoma kwenye Biblia kuhusu kufufuka kwa Yesu. Kako very strange and very sensitive. Ukisoma kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 26 pale wakati 16 kuhusu kufufuka kwa Yesu, very interesting story. And then we go into the praise and worship and celebrate God in a different way that has never happened before. Marko 16 pale kuanzia mstari wa 3. Kuanzia mstari wa kwanza hivi anasema 16 na Marko 16 anasema hivi, wale watu wakawa wanaondoka, wa mama wanaenda kuliangalia kaburi la Yesu. Yes. Walikuwa kwa desturi ya Kiyahudi wanatakiwa kumpaka mafuta na perfume na marehemu ili mwili usinuke, usiharibike. Wakawa wanaenda sasa kumpaka mafuta, hao ni wamama. Wanaenda makaburini kumwangalia Yesu Kristo wao, Mwokozi wao, Bwana wao, rafiki yao aliyempenda, Maria Magdalena na wenzake, wanaenda kumwangalia Yesu. Wakiwa njiani wanasemezana wao kwa wao, kwamba jamani tunaenda. Lakini kwa kweli tunajiuliza swali. Ni nani ata? As long as your mission na Yesu anahusika. My brother, my sister, keep moving. Amen. Keep moving. Yes. I say keep moving. Yeye uko mbele ya safari atajua cha kufanya. Pia nasikana wewe, kuna mawe yamekaa kwenye mlango wa fursa zako. Yes. Mawe yamekaa kwenye mlango wa kazi yako. Kuna mawe yamekaa kwenye mlango wa ndoa yako. Na wewe unajiuliza maswali, ni nani atakayeniviringishia hili jiwe? Don't worry my friend. Biblia inasema kwenye mstari unaofuata, anasema walipofika wakatazama. Kiingereza anasema they looked up. Yes. Kiswahili ameandika tu wakatazama. I read it in English. Imeandika hivi, they looked up. What I like about that verse, they didn't look at the left, not at the right. Hawakumshtua Petro. Petro, twendeni mkatusaidie. Kumbuka wanajua kabisa Yesu na wanafunzi wa kiume ambao wana nguvu wangeweza kutusaidia. But these women, they looked, oh my God. The writer anaandika, they looked James, but they looked kuliondoa. Listen to me my brothers and sisters, you look and find the stone. Hautaliona tena hilo jiwe. Amen. Na huu ndio ujumbe wangu kwenye hista hii. Utaangalia na kutizama 2024. Utaandika na kusema, le jiwe lilo kali mekaa kaburini, hili ni stoke. Inawezekana wamekuandika kwamba uko kwenye kaburi la kansa, unajiandaa kufa. Labda uko kwenye kaburi la HIV, unajiandaa kufa. Labda uko kwenye kaburi la kupoteza kazi yako. I have a good news for you. Yes. And this is the gospel of resurrection. Jiwe liliondolewa. Na mle kaburini hakuepo tena. Yes. Oh, akikwambia una HIV, mtu yoyote ambaye ana HIV, ukimwangalia unamwambia anasubiria tu kaburi mimi. Kuna wengine kwenye issue za kazi nasema kwa kesi ya kazini nasubiria tu kaburi kazi ife. Jiwe liliviringishwa. Na jiwe lilivyoondolewa, ukichungulia ndani, nilijua nitakuta uozo ndani. Yes. Ukichungulia ndani, aliyetakiwa kufukiwa na jiwe ghafla hayupo. Wanaodhania utakufa na huo ugonjwa, wasubiri sana, maana hautakaa humo ndani. Amen. Sema jiwe limeondolewa. Jiwe limeondolewa. Injili yoyote anayeamini na kuwa kwake. Yes. Kama unaamini sema amina. Amen. Itarajia kwamba hiyo kazi ndio imekwisha. Kuna watu wengine mnaonekana mmeshapoteza na kazi kabisa. Hakuna matumaini tena. I have a prophecy for you. Yes. Ninao unabii kwako kwa jina la Yesu. Hilo jiwe limeondolewa na ndani ya kaburi hauwezi kukaa. Hey. Angalia wakasema hafiki popote. Subiri tuwaambie, Yesu alipotoka kukaa tu mtaani. Biblia inasema alipaa akakaa juu mkono wa kuume wa Mungu Baba. Mtu wa Mungu, hujatoka tu kaburini uzurure mtaani. Unapaa.
Nasema unapaa. Amen. Kinyume cha matarajio yao. Yes. Sema napaa. Napaa. Kinyume cha matarajio yao. Kinyume cha matarajio yao. This year is going to be a better year for you. Amen. It's going to be one of the best years in your life. Hallelujah. Nasema it's going to be one of the best years in your life. Never miss this message. Now, ukiweza, go back and repeat it again on YouTube. Listen again. Jiwe limeondolewa. Na walipoingia ndani wale wa mama, wakakutana na malaika. Anawauliza swali. Wakina mama wa Yerusalemu, mnatafuta nini? Wanasema tunamtafuta Yesu wa Nazareti. Ah, hamshtuki hata jiwe alipo. Wakasema mna kwa nini kumtafuta aliye hai? Katikati ya waliokufa. Kwa nini wanatafuta jina lako la kati, kwenye listi ya wagonjwa wakati Yesu amekutoa? Kwa nini wanakutafuta jina lako kwenye listi ya maskini wakati Yesu amekutoa? Kwa nini wanatafuta jina lako kwenye listi ya watu walioishi? Nenda kwa watu watano waambie siko huko kwenye kaburi, siko. Siko nimetoka, kwenye nimetoka. Kwenye nimetoka, nimetoka. This is the gospel of Jesus Christ made simplified. Yes. We don't have to crack the bones to know the gospel. We don't have to put some terminologies for gospel to be beautiful. It's a simple understanding. Kama yupo kaburini, hamna kaburi naweza kunishika. Maana huyo Yesu aliyefufuka anakaa ndani yangu. Nasema wachimbe, wachimbe makaburi yoyote wanaoyajua. Wachimbe makaburi yoyote. Waende kwenye uganga wote wanaojua. Ninachojua Yesu akukaa kaburini. Ninachojua Yesu. Na mimi siwezi kukaa kaburini. Na mimi siwezi kukaa. Kama unaamini sema amina. Amen. Nothing is powerful. Yes. Enough to hold me in any grave. Labda kama Yesu akufufuka. Ndio kile nakwambia, labda kama akufufuka. Ila kama alifufuka, biashara yangu aliyoifukia inatoka. Maisha yangu aliyoyafukia yanatoka. Tunazo situation, tunao marafiki, tunao watu, tunavyo vitu ambavyo watu wanatufanyia mizengwe, vinageuka kama makaburi kwetu. Listen to me. I decree and declare in the name of Jesus. Yes. Kaburi ndo lilibaki tupu, sio Yesu alibaki mtupu. Nasema kaburi ndo lilibaki tupu. Yes. I speak in the name of Jesus. Amen. Chochote kilichotengenezwa kama kaburi lako. Inawezekana wengine mmeandaliwa mahusiano ya kipepo. Shetani amekusogezea mtu ili ageuke kuwa kaburi lako. Wao hujasikia watu wameuawa na wapenzi wao wenyewe? Inawezekana kuna wengine marafiki waliowazungushia, wamezungushwa hapo, wamewekwa hapo kwa hila ili wageuke kaburi lako. Hujasikia watu wamesalitiwa na marafiki zao wenyewe? I decree and declare, yoyote ambaye kwenye maisha yako yes, amesetiwa na ibilisi awe kaburi lako. Yes. Nasema kwa jina la Yesu amefutwa kwenye uso wa nchi. Amen. Ameondolewa kwenye uso wa nchi. Amen. Hawataonekana tena. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Namtafuta mtu mwenye imani. Injili inahubiriwa ili iaminiwe. Imani huja kwa kusikia. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na lolote utakaloamini limefanywa na Baba. Amen. Ukiamini biashara zako zinafufuka leo ndicho kinachotokea. Amen. Ukiamini kazi yako imefufuka leo ndio inachotokea. Amen. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Amen. Unatarajia nini kuanzia mwezi huu wa kwanza, mwezi huu wa 4 tarehe ya kwanza? Unatarajia nini kuanzia tarehe ya leo? Natarajia kuona mambo siyawahi kuviona. Yes. Vya kwangu vilivyopotea natarajia kuviona tena. Afya yangu natarajia kuiona tena. Kazi yangu natarajia kuiona tena. Ndoa yangu natarajia kuiona tena. Tukionana Alhamisi pale Mkuyuni, pale Millennium Towers, utakuwa na ushuhuda wako na wewe. Amen. Nasema you will have your own testimony. Amen. Sema vyangu vimefufuka. Vyangu vimefufuka. Kuna watu madili yenu yalikuwa yameshapotea. Fursa zenu zikiwa zimeshapotea. I decree and declare by this prophetic voice in the name of Jesus. Yes. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Kila ulichopoteza kitakutafuta chenyewe. Amen.
Yesu akusubiria kina Petro wamfuate kaburini, aliwafuata kule kule waliko. Yes. Nasema kazi itakufuata uliko. Amen. Biashara itakufuata uliko. Amen. Ndoa njema itakufuata uliko. Amen. Sema vitanifuata niliko. Vitanifuata niliko. They looked up, and when they looked up, we are saying the big rock, the huge rock, was taken away. Kila ambacho kimesimama kwenye maisha yako kwa muda mrefu kama kikwazo, kama leri mwamba, if that rock was taken away, anything ambayo imesimama kwenye mlango wako wa fursa, mlango wako wa mema, mlango wako wa afya, usiku huu Yesu yule yule aliyefanya hayo kwa nguvu yake, ile ile nguvu inaondoa hizo rocks kwenye maisha yako. Amen. There will be a clear way in the name of Jesus. Amen. Mungu akubariki. Hongera kwa kusikiliza maneno hayo ya Mungu. Najua yamekujenga, yamekuinua. Unaweza kutufuatilia pia ibada zetu live kwa njia ya YouTube na mitandao yetu mingine ya kijamii. Lakini pia kama ungependa kushiriki pamoja nasi kwa njia ya sadaka, najua maneno hayo yamekubariki, ni kwa 0762153539. Lakini pia unaweza uka to reach out kwa namba hizo hizo kwa njia ya WhatsApp, na Mungu atakubariki sana.